bado mzuri mzuri. Eh? Kwa baiskeli tu. Lakini siku na kwa na leta ikiwa na oye. Wakati wenda kutii kwa mefika. Kutii na nani mekunya tu. Hata bado inatamba. Hii kutii si bado inaenda na mikono ini. Hata ingesimama. Wangapi hapa kutii imesimama. Mukiangalia vizuri. Sini kama iko na some weeks. Kutii ni mbo? Sije sema. Yako lianza lini ukiangalia vizuri. Sindio mnasema yako unaona ulianza lini? Tunaweza kubali uko mbele kidogo. Imefika miaka 5. Hapana. Kama mwaka mmoja hivi. Alafu mwaka kujifunza kutembea. Kako kanaongea na wengine, ndoro yako. Miriam yako. Recho. Hadi akajazaliwa. Barako na mimba. Bado natema mate kamba na kamba. Lakini hivi karibuni kanaenda kuzaliwa. Hata ukaoni. Esther. Kango. Eh? Kanatamba. So ukienda mahali uwezi kukaacha. Lazima ukabebe. Afadhali mama beki, wako anatembea, ana mwaka, mwaka mzima. So unaweza mtuma mahali. Najua kama uwezi tiu, kusimama kwa mambo ya Mungu ni ngumu. Ni ngumu? Ni ngumu sana. Ni ngumu. Sababu kutii unaanzia kwa nyumba yako. Ndio neno niweze kwa apply. Usipoanzia kwa nyumba yako kwa kutii. Yenyewe ima ubili yote. Hakuna kitu unafanya. Okay. Mwanaume kama uwezi tena na kitu nafanya. Okay. Complete. Timilifu. Ni positive na negative. Lazima zifanye kazi pamoja. Moja. Utakuta au yumba yumba vitu zingine. Una ujiquestionia, unajiulizia. Okay. Kuna haja kuuliza wazee kwa sababu ndio waulizwe. Wanapenda kwa utimilifu. Yenu ile mmemaliza muda gani? Mimi yangu imezeka demu yangu. Lakini nimeanza kukula yangu imezeka hata imeanza kumea ndevu. Inatoshana mimi, inatoshana na pita. Eh? Mama Begi, siibe kule vinaweza kwa mmeza miaka ngapi? Yako, iko sawa kwa sababu, kama ungenipenda, nami singekutii. Okay. Hizo vitu zote zinaenda pamoja. Oh, lazima ziwe pamoja. So ile kule inatosha na pita. Sawa. Good. Haya. Ya good. Haya, wengine. Sasa bado kwani wewe uko hapa nasikia vizuri. I'm good. Haya. Tuangalie wapi? Jo, sinamisha kichwa sana. So ndio tuko hapo. We are good. Five of four of us. Eh? Yeah. We are good. Okay. Sasa kama haka ananyonya ni kama wangu pia ananyonya. Sema mtoto wake bado ananyonya. Ananyonya. Si alisema haka. Metafuta tu comparison. Okay. Alisema kama hii hiko hivyo. So inamaanisha kama nanyonya inamaanisha hata mimi wangu basa nanyonya. Wako. Inamaanisha. So wewe utuambie kama wangu akigrow. Sijui. Wangu akigrow hata wake atagrow. Sasa hata wangu ananyonya. Wangu ananyonya. Oju au kuanga nama. No. Mm-hmm. Yeah. Okay, so mimi kuna yenye nilikuwa nadhani ni ndio upendo. Yeah. Ulikuja career life. Ile mwingine ambaye kama umewahi kuambiwa I love you.
hiyo ndiyo big lie unayoambiwa duniani. Nimepata sasa jibu mzuri. Mhm. Wangu nilikuwa nadhani amegrow, kumbe mtoto si wangu. Ndio sasa wangu, ndio sasa wangu ame. Sasa wangu ananyonya. Kana nyonya. Hata nyonya hizi. Kama umeshaambiwa I love you babe. Hiyo ndio uongo unayoambiwa chini ya nini? Yeah, usiseme watu wengine unadhani yako amekudanganya. Ule mtu aliyewahi kuambia tu ati nakupenda. Huyo mtu alikuwa anakudanganya. Kwa sababu ni kuna kitu alikuwa anataka kwako. Hiyo kitu kikosa ndio unajua uko unapenda. Kwa sababu wanadamu hawapendangi. They are after something. So ili apate hiyo kitu, lugha nzuri ya kukupata hiyo kitu yako alijua ni kukuambia I love you. Me too, babe. Watu wamedaka jana huku inje. Leo hii, hizo vitu walikuwa meziendea zikikosa. Wanakimbia vibaya sana. Vibaya sana. Wako wamezaliwa? Muda gani? Ya, mbuni kama wamezaliwa. Hawa kwanga? Lakini ya jakaza. Mseme ako, ako 1 month hivi. 1 month? Tangu azaliwa. Sasa ule wako huyu na wako kule mwingine ajazaliwa. Yule mwingine tumemuita nani? Utiifu ama wewe mwenye mmesema ananyonya kuti. Wa kuti ni bora. Wewe wako upendo amemaliza 1 month. 1 month ndio alianza kupenda. Ah, wonderful. Lejo, suzae huyu wako bwana. Ndio at least, si ndio? Oh, umuli conceive kwa wakati mbalimbali. Wewe ndio uli conceive mbele. Au kupanga washike mimba kisimu na yapo tunajifunza. Naanze kwa mjumbe. Kwa kicho kwanza, alafu shinde na. Yes. Sasa. Ah, very good. Lakini unajaribu kidogo, unakasikia kana kick. Ukicheka kidogo. Unasikia na kanyaga? Mate. Unatema kwa mate, nili kitunguu inanuka vibaya? How do you feel? Hebu tusaidie. Tunataka kujua tu. Unajua ukienda hospitali, unajua uko na malaria na wewe ni mwanamke, madaktari wanaanzaga maswali. Kwa sababu naona mimi ni kama daktari na mama sasa amekuja leo amekuja anasema anasikia vibaya vibaya. Swali la kwanza, desturi za mama mara ya mwisho ilikuwa? Si hata nachukua tu shindani na kwa sababu umesema ni malaria. Tunafuata history yako. Tufuone history. Ukisha sema, ni kama zimepita. Sasa, huu daktari anaweka kila kitu chini anaanza kufikiria sasa sio malaria. Lakini mimi kuna wakati tulitibu typhoid. Tulitembea hospitali. Nalipa 2000 madawa rundo za typhoid. Mtu ana typhoid jamani. Yeye anafaitwa typhoid. Peter Nicholas typhoid. Tulitembea. Tukaenda kuzini. Tulimalizia hapa Kawangware. Kwa soko hapo. Nini? Hapa Midori. Na typhoid. Tulitembea. Kila mahali naenda ni pesa. Typhoid bado iko. Wanadunga kina ni typhoid hii. Nashindwa typhoid gani hii haiponi. Si typhoid mtu akipewa dawa anapona. Lakini huyu alikuwa anapona. So nichoko akajaanza kukick. Haja confirm kama anaanza kukick. Please. Kwa sababu kama bado wako atakufanya. Kana kukanyaga kidogo hivi kwa mgongo. Very dangerous. Unafua uone daktari ambapo anakanyaga kwa usiku. Nzuri. So unaona hizi vitu zinatusaidia kwa salvation. Kwa sababu zinahitajika tukifika huko mbele tunaambiwa kila mtu atalipwa kulingana na matendo yake. So tukitoka nje ya neno ndio tunafaa kuangalia ni matendo yapi tunaenda
kulipwa.